Ni safari ambayo ilikuwa imebeba utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Safari yetu ilikuwa imejikita zaidi katika kitabu cha Matendo sura ya 15 mstari wa 36, ambapo Paulo na Barnaba walishauriana kurudi kuyaona makanisa ambayo walikuwa wameanzisha katika miji ya Derbe pamoja na Listra na sehemu zinginezo huko, ikiwepo Antiokia ya Pisidia na sehemu zingine. Nafikiri kama utakuwa unasoma Biblia unaweza kuwa unafahamu. Kwa hiyo tuliazimia kurudi sawa na Paulo na Barnaba ambao walirudi kuyaona makanisa. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa injili umejikita katika kuihubiri injili, lakini kuanzisha makanisa, lakini kuyafuatilia makanisa na kuyakuza na kuyafanya yawe imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo safari yetu kipekee tunapenda tulishukuru kanisa kwa vile ambavyo mlituwezesha mimi na mchungaji kusafiri safari hii na kuweza kufika huko. Kwa ufupi, baada ya kumaliza kutoa shukrani, tunapenda kutoa mrejesho tu wa mazingira ambayo tuliweza kuyafikia, kwamba watu wa kule kwa kweli wanayo furaha kubwa sana kuona kwamba kuna watu nje na maeneo yao wanawakumbuka na kuendelea kuwafuatilia, kuwatia moyo na kuwaombea. Kwa kweli walitupokea na wakawa wakishangaa kwamba inawezekanaje watu ambao wametoka mjini wanaacha shughuli zao kuja kwenye mazingira ya vijijini huku mbali, ambako yani hakuna sababu hata ya kuwafuata, lakini ni upendo wa Mungu ndio ambao ulikuwa unatupeleka kule, na upendo wenu ninyi Wanakalangalala kwa ajili ya huduma ya Mungu ambayo mmekuwa mkiifanya mahali huko. Mojawapo ya mazingira au maneno ya kutia moyo ambayo tumeyapata kutoka kwenye maeneo yale ni pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye ni Deogratias kutoka kijiji cha Njuleni, ambaye alikuja mahali hapa tukamnunulia pikipiki Wanakalangalala. Nafikiri wengi wetu tunakumbuka tukio hilo. Moja ya maelezo yake ambayo aliyatoa kwa baba mchungaji ni kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa la AICT Kalangalala. Bila kanisa hilo ningekuwa nimeshakimbia huduma na ningekuwa ninafanya mambo mengine, kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana kuishi maeneo haya. Lakini kwa sababu ya pikipiki ambayo mliichanga na sadaka ambazo mlizitoa kwa ajili ya kutuwezesha mimi pamoja na familia yangu kuendelea kufanya kazi ya Mungu, ndio maana mpaka leo niko mahali hapa, na kanisa mahali pale limekuwa ni kubwa na lina waumini wengi kuliko ambavyo tunatazamia. Kwa hiyo hayo yote ni matunda ya kanisa la AICT Kalangalala kwenu ninyi. Kwa hiyo utukufu wa Mungu urejee kwake, lakini Mungu awatazame kwa jicho jingine kulingana na yale mnayoyafanya. Lakini kuna mazingira mengine tulifika katika kanisa la Laika. Kuna mzee mmoja akazungumza kauli ya kwamba hivi sisi ni nani mpaka mnakubali kutufuata huku? Mna sababu gani? Yaani tunashangaa kwamba ni kwa nini mnakuja kutufuata. Lakini kumbe pointi kubwa ni kwamba unapozaa lazima ufuatilie kuona kile ulichokizaa kinakuwa, kinafanikiwa na kinafikia malengo ambayo unayo. Kwa hivyo Mungu awabarikini sana. Lakini pia kuna kanisa la Samunge ambao pia wametamka maneno ya baraka sana kwa kanisa la AICT Kalangalala. Kwa hiyo maombi yangu kwa kanisa la AICT Kalangalala, tusiache kuifanya hii kazi, kwa sababu hii kazi kuna watu kule wanatoa machozi ya maombi mazito sana juu ya kanisa la AICT Kalangalala. Inawezekana sisi tuko hapa tunapofanya tunaona ni kama tunafanya kitu cha kawaida, lakini kiukweli na kiuhalisia kuna watu kule wanalia kila siku kuliombea kanisa la AICT Kalangalala lisiwasahau. Gharama zile mnazozitoa msione kama mnapoteza, wala msione kama mnatoa kitu ambacho hakina faida, bali oneni kwamba kile mnachokijenga nje na macho yenu ya hapa Kalangalala, kilicho katika ulimwengu ule ulioko kule ni kikubwa sana sana sana, ni kikubwa mno. Laiti kama siku moja Mungu angewapa nafasi au macho ya kuweza kukiona, mngetoa zaidi na zaidi, lakini ninaamini mtaendelea kufanya hivyo. Na Bwana awabarikini sana.
Tujikite zaidi pia katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 15. Kuna baraka zetu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni na Bwana awabariki.